Hello beautiful ladies, karibuni tena kwa channel yetu pendwa ya Zamakale Fashion, Zamakale TV. Leo ningependa twende pamoja, ungana nasi kuweza kujifunza namna gani ya kufunga Freedom Wrap Max Skirt. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza namna gani unaweza kuzifunga hizi Wrap Max Skirt. Na leo tumeweza kuletea njia nzuri kabisa. Tumeweza kuletea video mbalimbali zinazoonyesha jinsi gani ya kuweza kuzifunga hizi Wrap Max sketi. Hizi ni sketi za vitambaa ambazo unaweza kuzifunga kiunoni, lakini kuna zingine unaweza kuzifunga kimfumo kama wale watu wa Rwanda, kwamba ukavalia kuanzia kwenye mabega ikashuka mpaka chini. Hizi Wrap Max skates zina aina mbalimbali ya ufungaji, kwa hiyo utaamua mwenyewe. Na hapo mbele tumeweza kukuoneshea mitindo tofauti tofauti ya ufungaji wa sketi za vitambaa ambazo kwa lugha ya kimombo wanaita Freedom Wrap Max skates. So watch this video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na utaweza kugundua, utaweza kuona mishono mbalimbali ya Wrap Max skates. Lakini huko mbeleni pia tumeweza kukuletea mitindo mbalimbali ya rich aunt Wrap Max dresses. Haya ni magauni mazuri ambayo yana mfumo kama ifana kama bubu, ambayo tumeweza kuwaleteni, yana udambu udambu mwingi, ni mazuri. Kwa lugha ya kimombo wanaita rich aunt Wrap Max dresses. Pia utakutana nazo huko mbele ambao nimeweza kuwaleteni, za mitindo mbalimbali, rangi mbalimbali, ambazo zinawafiti wanawake wa kila aina. Haitategemeana na umbo lako, lakini tumeweza kukuletea. Kwa leo tuna vitu viwili vizuri ambavyo tumeweza kukuletea. Kitu cha kwanza ni mitindo mbalimbali ya uvaaji wa sketi za vitambaa au sketi za mitandio, ambapo kwa wenzetu wanaita Freedom Wrap Max dresses. Kwa hiyo angalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na utaona kile kitu ambacho tumeweza kuandalieni. Karibuni, na niwatakie usikilizaji mwema na utazamaji mwema wa video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na comment, turn notification ili wa kwanza kupata content zetu pale tunavyoziachia kwenye channel yetu pendwa kila siku. Sharing is caring. Unaruhusiwa kushare kwenye magrupu mbalimbali ya fashion ili tuweze kupata watazamaji wengi zaidi. Lakini usisite kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa kijamii. Instagram tunapatikana kwa jina la Mishono Bomba 01. Facebook tunapatikana kwa jina la Chipaga Fashion. Lakini TikTok tunatumia jina la Zamakale Fashion. Karibuni, na niwatakia utazamaji mwema wa video hii nzuri ya mitindo mbalimbali ya Freedom Wrap Max dresses. Asante na karibuni sana.